Ogambi amanya gugwani. Brian vocals, so da wabachala. Brian vocals. Ogina kuimba style ji. R&B and hip hop, ngamali mukazuku. Hip hop. Okay, but this time please be on point. Kwa yuko leta ba upcoming, giwa ni nonga wana wana wana. Anzo kuimba kwa mani producer, singenda kuswazi. Kati umami ya tude mwala ita Pastor Mondo. Wa imbo buru unji, agenda kwa kamusende, ufoke superstar. Ha, nange chenja gana. Acha, acha, acha. Hold it. Kali. So make sure why you on point. We maleyo. Yeah, yeah. Ina kazi jara. Aya. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up. Don't wake me. Don't wake me. Oh, oh, don't wake me up. Oh, oh. Woo-wee. Bana bavubuka bafunde. Don't wake me up. Indeed, no one should wake you up. That's it.